yourself to sleep. I'm calling for you like a bit in the night, in your eyes. Kabla tuendelee uweze kuona jinsi ndege hiyo iliweza kucrash, subscriber ana turn on notification bell kwa sababu ni video ambayo nimeiandaa kwa kina kwa muda mrefu sasa. A chopper carrying Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen crashes during take off. Mtazamaji, habari ya kuaminika, nduru za kuaminika ni kwamba chief ama cabinet secretary bwana Kipchumba Murkomen aliweza kuwa involved na an accident kwenye chopper unayoiona ya 5Y PKI pale ambapo alikuwa akipaa angani. Kuna jamaa mmoja katika mtandao wa X, mtazamaji, tunatuma habari za huzuni kwa familia za waliowapoteza wapendwa wao. This same chopper that crashed in Baringo carrying Kipchumba Murkomen and Caleb Kostani today had previously made an emergency landing in Gatunguru, a village Madhio ya Murang'a County 2 months ago, kumaanisha kwamba lazima uchunguzi uanzishwe na dereva ama na pilot of the plane aweze kuchukuliwa hatua kwa kuweza kuweka maisha ya watu wengine hatarini. Mtazamaji, kumbuka habari hii imeweza hata hivyo attract attention from various media platforms ambapo Wakenya wanaofahamu fika baada ya ndege ku crash. Picha hiyo ni kama unayoiona hapo, ambapo mtazamaji, rescue mission na rescue team iliweza kufika hapo bila kupoteza wakati na wakaweza kukab the situation. Kumbuka mtazamaji, ni Planet Kenya World Television, a channel ambayo ni namba moja kwa kuletea habari moto, habari kemkem na habari ambazo zinaendelea kuchipuka. Karibu. Kumbuka kutoa maoni yako kwenye comment section. Ningependa nikuonyeshe picha ya cabinet secretary huyo bwana Kipchumba Murkomen. Ikiwa haujaweza kumfahamu ni nani huyo haswa, tunaendelea kumuongelea mtazamaji. Bwana Kipchumba Murkomen ni cabinet secretary unayemuona katika screen sasa, ambaye ni mwenye ama hufanya kazi kwenye sekta ya elimu, yani inaomba radhi, ambaye hufanya kazi kwenye sekta ya usafiri, yani transport, ambapo sasa habari hii iliyoweza kutufikia ni mbaya zaidi. The cabinet secretary was in the company of a long ally and the Kenya Airports Authority board chairman Caleb Kostani. Murkomen and Kostani were leaving for Migori when their chopper crashed while lifting off the ground. Wawili hawa walikuwa Kipchumba Murkomen na bwana Kostani, ambaye ni mkurugenzi na mwenyekiti wa Kenya Airports Authority pale Jomo Kenyatta International Airport, ambaye sasa pia alikuwa katika ndege hiyo, na sasa uchunguzi umeanzishwa mtazamaji, huku unaodha huyu wa ndege akiweza kupewa muda mchache aweze kujitetea na kufika mahakamani siku ya Jumatatu. Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen plane accident aliweza kuwa involved in a certain plane accident. Hata hivyo hakuna mtu ambaye alipoteza maisha yake, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaendelea, kuna injuries ambapo waliweza kuumia baadhi ya viungo vyao vya mwili, ikiwemo Kipchumba Murkomen ambaye aliweza kupata shida ya mkono kidogo. Subscribe, tunamtakia mema kutoka studioni.